Asante sana kwa ya chuo, ikiongozwa na Dr. Kedbon Mapana, kwa nyimbo hizo na jinsi ulivyo ziongoza kwa umahiri mkubwa. Wakati tunaimba wimbo wa Afrika, nimegundua kwamba tunaimba kwa Kiingereza. Na mimi najitolea kwamba nitautafsiri kwa Kiswahili, kwa sababu hatuwezi kuwa na wimbo wa Afrika tukaimba kwa lugha ambayo si ya Kiafrika. Kwa hiyo nitajitolea kutafsiri wimbo huu kwa Kiswahili, ili tuweze wakati mwingine tuimbe kwa Kiingereza lakini pia tuimbe kwa lugha ya Kiafrika. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe sasa makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye ili afike hapa na kutupatia neno. Tafadhali Profesa Anangisye, karibu tafadhali. Mgeni wetu rasmi na mtoa mada maalum, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba John Kabudi Mbunge, waziri wa fedha na mipango Daktari Filipo Mpango Mbunge, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Bashiru Ali, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, mkuu wa wilaya ya Ubungo ndugu Kisare Makori, viongozi wa staafu na viongozi waandamizi wa serikali, viongozi waandamizi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndugu watoa mada, washiriki wa kongamano, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na katika kongamano hili maalum kuhusu vikwazo vya kiuchumi na hatima ya maendeleo ya Afrika, uzoefu wa Zimbabwe. Kwa dhati kabisa ninawashukuru kwa kuitikia wito wetu na kutenga muda kuja kushirikia nasi katika mjadala huu wa leo. Pili, ni vizuri kutumia nafasi hii kuwafahamisha kuwa leo ni siku ya kipekee sana kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama wengi mnavyofahamu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 1961. Hivyo leo kimetimiza au kinatimiza miaka 58 tangu kuanzishwa kwake. Kwa maana hiyo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wajibu wa kuyafanyia kazi yale makusudio yaliyopelekea kuanzishwa kwake, likiwemo moja kubwa ikiwa ni kuwatumikia Watanzania, ikiwa ni kuwatumikia wakulima walioko vijijini, wafanyakazi walioko mijini na vijijini, na Watanzania wote kwa ujumla mahali popote walipo nchini. Huo ndio wajibu wetu kama Chuo Kikuu kikongwe wa kwanza. Kwa maana hiyo, kongamano hili ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 58 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tatu, mjadala huu ni muhimu sana kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani katika umri wake huu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kitovu cha mijadala na tafakuri kuhusu ukombozi wa bara la Afrika na kujenga hoja za utetezi wa wanyonge kote duniani. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliendelea kuendesha mijadala wakati wote katika kipindi cha kupigania uhuru wa Afrika, ikizingatia kuwa wakati kinaanzishwa nchi nyingi za Afrika zilikuwa bado ziko chini ya utawala wa kimabavu na kikoloni. Kongamano hili ni muendelezo wa msimamo wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia alikuwa mkuu wa kwanza wa Chuo Kikuu
cha Dar es Salaam kuwa uhuru wa Tanzania, nirudie, kuwa uhuru wa Tanzania haukuwa na maana kama nchi nyingine za Kiafrika zilikuwa bado zipo chini ya utawala wa kikoloni. Kwa mantiki hii, vikwazo vya kiuchumi iliyowekewa Zimbabwe vinaziumiza nchi nyingine za Kiafrika ikiwemo Tanzania. Na hivyo Tanzania inao wajibu wa kupigania kuondolewa kwa vikwazo ambavyo Zimbabwe imewekewa. Kongamano hili la kitaaluma limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mada yake kuu ni vikwazo vya kiuchumi na hatima ya maendeleo Afrika, uzoefu wa Zimbabwe. Katika kongamano hili wanataaluma na wadau wabobevu watajadili mada mbalimbali, ambapo majadiliano haya yatajikita katika mada kuu tatu: hali ya utawala na diplomasia ya uchumi Afrika, mikakati ya kuinasua Afrika katika ukoloni mambo leo, na nafasi ya SADC katika mapambano dhidi ya vikwazo vya kiuchumi nchini Zimbabwe. Tuna bahati kuwa tutakuwa na mada maalum ambayo itatolewa na mwanazuoni nguli ambaye nitamtambulisha katika wakati mwafaka utakapofika, au atatambulishwa na mratibu wetu wa kongamano hili. Mada maalum itabeba mada kuu ya kongamano letu. Kongamano hili sio tu ni utekelezaji wa sehemu ya majukumu yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bali pia ni kuendeleza wajibu wetu wa kihistoria wa kuchochea mijadala mipana yenye maslahi kwa taifa na bara la Afrika kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wajibu wa kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii. Ili kufikia azima hiyo, chuo kina utaratibu wa kuandaa makongamano na mikusanyiko mingine ya kitaaluma kama hii kwa lengo la kubadilishana mawazo na kujadiliana kuhusu maendeleo katika fani mbalimbali. Katika kufanya hivi, tumekuwa tukisukumwa na hali halisi ya maisha ya wananchi katika nchi yetu au katika bara la Afrika na kwingineko duniani. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilijijengea sifa kubwa duniani hadi kutambulika kama the Dar es Salaam School of Thought. Enza miaka ya 1970 na 1980, kutokana na mijadala moto moto iliyokuwa ikiendelea, wasomi kutoka sehemu mbalimbali duniani walikutana hapa na wengine walipata nafasi ya kufundisha na kufanya utafiti, wakiwemo Professor Isha Shivdi, Thomas Zentes, Justinian Lwemam, Henry Mapolu, Clive Thomas, John Saw, Leon Cliff, Walter Lodine na wengine wengi. Vile vile kongamano hili ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, the Southern Africa Development Community, yani SADC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Wakati akikabidhiwa wenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika mwezi Agosti mwaka 2019, Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa wito wa kuiondolea vikwazo nchi ya Zimbabwe. Mwanachama wa jumuiya hiyo, vikwazo hivi viliwekwa na Marekani na Jumuiya ya Ulaya mwaka 2001 na 2002 mtawalia. Na vikwazo hivi vya kiuchumi pia vilihusisha vikwazo vya kusafiri kwa baadhi ya viongozi waandamizi wa chama tawala, yani ZANU-PF. Viongozi wa kijeshi, mashirika ya umma, usafirishaji wa silaha na mali za viongozi. Ingawa nchi hizi zilidai kuwa zilichukua hatua hii kwa sababu ya ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu na misingi ya demokrasia uliofanywa na viongozi wa Zimbabwe, vikwazo hivi vimehusishwa na mbinu za kutaka kuendeleza ukoloni mambo leo Afrika.
Itakumbukwa kuwa Zimbabwe ilianza kuwekewa vikwazo mara baada ya mpango wake wa mageuzi ya umiliki wa ardhi. Kwa kiasi kikubwa mageuzi yale yalisukumwa na kusuasua kwa makubaliano ya Lancaster House ya mwaka 1979 ambapo Uingereza ilikubali kutoa pesa kwa ajili ya kununua ardhi kutoka kwa wamiliki wazungu ili wagawiwe wa Zimbabwe, yani wa Afrika. Vikwazo hivi vimeathiri sana uwezo wa serikali ya Zimbabwe kwenye maeneo nyeti ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, na kuporomosha uchumi wa Zimbabwe na kuzorotesha ustawi wa jamii kwa ujumla. Hali hii sio pigo kwa Zimbabwe pekee, bali pia kwa nchi jirani za jumuiya ya SADC kwa ujumla, tukiwemo sisi wa Tanzania. Ndugu washiriki wa kongamano, kazi yangu kubwa leo ilikuwa ni kuwakaribisha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivyo kwa kuhitimisha neno langu la ukaribisho, ninawashukuru na kuwakaribisha tena washiriki wote kwa moyo mkunjufu katika kongamano hili. Napenda kuwashukuru kwa dhati mawaziri wetu Profesa Palamagamba Kabudi kwa kukubali kuwa mtoa mada maalum. Ikumbukwe kuwa Profesa Kabudi bado tunamtambua kama mwalimu, kama sehemu ya jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na Dr. Philipo Mpango kwa kukubali kutoa hotuba ya majumuisho na kufunga kongamano. Naomba ikumbuke kuwa Dr. Philipo Mpango ni mwalimu wetu na idara yake ni ya uchumi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vile vile ninawashukuru watoa mada, vyombo vya habari, kamati ya maandalizi na wengine wote waliofanya nao kazi kwa ukaribu. Karibuni tusherekee miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na karibuni tujadili vikwazo ambavyo nchi ya Zimbabwe imewekewa. Na karibuni tujadili. Karibuni sana. Asante sana Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa neno lako la ukaribisho, lakini pia kutukumbusha kwamba leo ni siku ya kukumbuka chuo kikuu kilipo zinduliwa rasmi mwaka 61. Sasa ni jukumu langu pia kumkaribisha mwendesha kongamano ambaye ametoliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa ruhusa, naomba nisome kwanza ili watu waweze kutambua yule ambaye ameteuliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Bernadetta Killian ni profesa mshiriki katika idara ya sayansi za siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sasa yeye ni ras wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE. Profesa Killian amechapisha machapisho mengi katika nyanja mbalimbali na baadhi ya mada alizozishughulikia zilihusu usawa wa kijinsia, tabia ya mpiga kura, uchaguzi na demokrasia, na utawala na siasa za kisheria. Na kwa takriban miaka 20, Profesa Killian amekuwa mshauri katika masuala ya jinsia na haki za binadamu. Amekuwa mshauri katika utawala bora, uchambuzi wa sera, uangalizi na tathmini na jinsi ya kumudu masuala ya misaada. Amekuwa pia msaada katika nyanja za uwezeshaji na jinsi ya kuwajengea uwezo wananchi. Ameshughulikia pia ushikamani katika sera na masomo kuhusu athari na mazingira. Profesa Killian amefanya kazi katika taasisi za kimataifa akiwa mshauri. Kwa mfano, amefanya kazi kama mshauri Umoja wa Afrika, Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Denmark, yani Danida, Shirika la Misaada la Marekani, yani USAID, Benki ya Dunia,
Asasi ya kimataifa ya msaada wa kidemokrasia, yani IDEA, Taasisi ya kitaifa ya demokrasia, NDI, Programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, UNDP, na Wizara ya Mambo ya Nje ya Finland. Amekuwa pia mshauri katika balozi mbalimbali, zikiwemo ubalozi wa Norway, ubalozi wa Denmark, shirika la Norway linaloshughulikia uhusiano wa kimaendeleo ya NORAD. Na kwa hakika amekuwa mshauri katika asasi na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Professor Killian ni mjumbe katika bodi mbalimbali, baadhi yake ikiwa ni pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania, Mamlaka ya Elimu Tanzania, Chuo Kikuu cha Mzumbe na Chuo cha Utumishi wa Umma cha Tanzania. Mabibi na mabwana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakikukosea kumteua kuwa ndiye mwongoza majadiliano ya leo katika kongamano hili muhimu, tunapotafakari vikwazo katika bara la Afrika na mustakabali wa maendeleo ya Waafrika. Wageni waalikwa, ndugu viongozi, mawaziri, mabalozi na wawakilishi wa asasi za kimataifa, makatibu wakuu, itifaki imezingatiwa, tumkaribishe sasa Profesa Bernadetta Killian aweze kuongoza mjadala, na yeye ndiye atakayemwasilisha kwa kusoma wasifu wake yule atakayetoa mada maalum, yani kama mlivyosikia Profesa Palamagamba Kabudi. Karibu Profesa Killian. Mheshimiwa mgeni wetu, mtoa mada mkuu, Profesa Kabudi, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa waziri wa fedha na mipango, Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa makamu mkuu wa chuo, Profesa William Anangisie, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali, na napenda kutambua in a very special way mabalozi wapya waliochaguliwa, nimeweza kuwatambua waliokaa mstari wa kwanza. Na kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimpongeze pia Dr. Benson Bana ambaye yuko hapa leo, ambaye na yeye pia amechaguliwa, ameteuliwa kuwa balozi kutuwakilisha huko nje. Mheshimiwa katibu mkuu wa CCM, Chama cha Mapinduzi, Dr. Bashiru Ali, Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa waziri mkuu mstaafu Mzee Warioba, namuona yuko hapa na sisi, Mheshimiwa Kate Kamba, nafikiri cheo chake sahihi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna wenye viti wa CCM wanawake, waheshimiwa jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wageni wetu, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi wa vyama, wageni wetu kutoka asasi za kiraia, wanafunzi wetu waliotoka shule za sekondari, wanafunzi wa chuo kikuu, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kushukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuniteua kama mwongoza kongamano. Nawashukuru sana. Lengo la kuwepo hapa kumeshaelezwa vizuri kabisa na makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisia. Labda kwa kuongezea tu kwamba leo tarehe 25 mwezi wa 10 ni siku ambayo Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi ya Kusini mwa Afrika SADC iliichagua siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 kama siku ya kufanya tafakuri kuhusu vikwazo vya kiuchumi na hatima ya maendeleo ya Afrika, na hasa kujikita katika nchi ya Zimbabwe. Kwa hivyo tuko hapa kutekeleza maazimio ambayo SADC imejiwekea chini ya uongozi wa mwenyekiti wa SADC, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sasa bila kupoteza wakati, niende moja kwa moja
kwa watu wa mada. Nikianza, laba nianze kwanza na watu wa mada wengine ambao wanamuunga mkono leo, mtu wa mada mkuu. Watu wa mada walioko mbele yenu na wafahamu vizuri, tuko wote, tumekuwa wote, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nianze na Dr. John Kiangu Jingu, naomba upunge kidogo wa kufahamu. Dr. Jingu alikuwa mwanafunzi wangu, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini kabla ya hapo alikuwa mwadhiri, mwandamizi katika idara ya sayansi ya siasa na utawala, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Jingu amebobea katika masuala ya sayansi, uchumi na strategia, maeneo ambayo ameyafanyia utafiti na kuandika machapisho mbalimbali, kikiwemo kitabu ambacho kinajulikana kama The Art of Economic Warfare. Kwa tafsiri ya haraka haraka, naweza kusema ni mbinu za vita vya kiuchumi. Kwa hivyo, Dr. Jingu nafikiri ni mtu sahihi kabisa wa kuongelea mada ya leo ya utawala na diplomasia ya uchumi Afrika. Nikiendelea, napenda kumtambulisha kwenu Dr. Godfrey Sansa, mwanafunzi wangu, mzuri sana. Dr. Sansa ni mwadhiri. Mpaka hivi karibuni, Dr. Sansa tulikuwa naye idara ya sayansi ya siasa na utawala, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini akachaguliwa kwenda kutia nguvu huko chuo kikuu Dodoma. Kwa hivyo sasa hivi Dr. Sansa yuko idara ya siasa na utawala, chuo kikuu Dodoma. Karibu nyumbani. Dr. Sansa ana degree mbili za umahiri, moja ya political science na nyingine katika social and policy sciences, ambayo ameipata chuo kikuu cha Bath huko Uingereza. Pia ana PhD ya social and policy sciences kutoka the same university, Bath, Uingereza. Dr. Sansa amebobea katika masuala ya siasa za uchumi za kimataifa, international political economy, na amekuwa anafanya kazi za ushauri katika taasisi mbalimbali ikiwepo UNDP, UN Women, hata Umoja wa Nchi za Ulaya, EU. Huyo ndio Dr. Sansa ambaye leo ataongea na sisi kuhusu swala zima la ukoloni mambo leo. Pia napenda kumleta kwenu Godias Kayarara. Nafikiri nimetamka sahihi. Wengine wanasema Kayarara. I think they are wrong. Kayarara. Ni profesa mshiriki katika idara ya uchumi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Kayarara yeye alipata PhD yake pamoja na masters yake kutoka chuo kikuu cha Oxford, Uingereza. Yeye ni mchumi, lakini pia anajikita, amechapisha sana machapisho mbalimbali, amejikita sana na amebobea katika masuala ya uchumi wa kimataifa, takwimu, sekta ya umma, lakini ana uzoefu na nafikiri ni mtu sahihi kuongelea kuhusu uzoefu wa SADC, kwa sababu Profesa Kayarara ameshiriki katika kutengeneza mkakati wa uwekezaji kwa nchi za SADC uliofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika Kusini. Kwa hivyo anaifahamu sana SADC. Lakini pia ameshiriki katika kuandaa mkakati wa maendeleo ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati akiwa kupitia ESRF. Huyo ni Profesa Kayarara. CV ni ndefu, lakini kutokana na muda nimeamua kusummarize. Napenda kumleta kwenu mgeni maalum ambaye mnamfahamu vizuri. Wala sina haja ya kupoteza muda mwingi sana kumtambulisha. Huyo ni Profesa Palamagamba Mwaluko Aidan Kabudi. Kama asingekuwa waziri, mimi naamini leo kama angekuwa hapa chuo kikuu angekuwa amesimama hapa leo kuongoza mdahalo huu, kwa sababu ni kazi ambayo alikuwa anaifanya sana alipokuwa hapa. Tulikuwa tunamuita director of ceremony. Kama ambavyo mnafahamu, Profesa Kabudi mpaka Januari 2017 alipokuwa hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika shule kuu ya sheria, Januari tarehe 17, 2017, Rais wa Jamhuri Dr. Joseph Pombe Magufuli alimuona anafaa, akamchagua kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Tanzania. Wakati bado tukishangaa hapa chuo kikuu kwamba Profesa Kabudi kachaguliwa kuwa mbunge, akachaguliwa kuwa waziri wa katiba na masuala ya
legal affairs. Nafasi ambayo ali serve mpaka March 2019 ambapo akahamishiwa sasa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni mbobezi, ni nguli wa masuala ya sheria. Profesa Kabudi, karibu sana. Sasa baada ya kusema hayo, niseme two ground rules. Kwa sababu nawajua hawa jamaa. Ukiwapa mic wanaongea. Kwa hivyo tunafuata ratiba. Nawaheshimu sana, lakini leo nafikiri naweza nikawa very strict, especially kwa mheshimiwa waziri. Mheshimiwa mgeni wetu mkuu mtoa mada mkuu, tumekupa dakika 30 ambazo mimi nafikiri unaweza ukazitendea haki vizuri. Watu wa mada wengine ambao mnamsindikiza mgeni wetu tumewapa dakika 10. Just 10 minutes please. Tuko live mubashara, neno ambalo actually ili neno mimi kwa mara ya kwanza nilisikia kutoka kwa Profesa Kabudi. Tuko mubashara. Kwa hiyo ili tuwatendee haki wa Tanzania, kwa sababu wadau wetu wa habari wamesema ikifika saa 7 kamili wanakata. Ili tuwatendee haki wa Tanzania, naomba to observe time na wasi sana katika ule muda ambao mmepangiwa. Ndugu washiriki, bila kupoteza muda, nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima kubwa kumkaribisha kwenu Profesa Kabudi ili aweze kuwasilisha mada yake. Karibu Prof. Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, waziri wa fedha na mipango, ambaye pia ni mgeni maalum pamoja nami kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wengi tunasahau Mheshimiwa Waziri Mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu. Kwa hiyo hadhi ya mzee Joseph Sinde Warioba ni hadhi ya makamu wa rais, lakini wao walipewa majukumu mawili, umakamu wa rais na waziri mkuu. Na leo yeye ndio the most senior, anafuata John Samuel Malechela, anafuata Cleopa David Msuya. Ingawa itifaki itabidi tuirekebishe. Hapa sio mahali pake. Tapasemea pengine. Mheshimiwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Anton Peter Mavunde, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, ambaye na watu wengi jina lake wanalitamka vibaya, wanasema kate kamba, sio kate, ni kate kamba, jina la Kiingereza, haliwezi kuwa kate, ni kate. Mkuu wa wilaya ya Ilala, makamu mkuu wa chuo Profesa William Manangisie, mabalozi wateule, maprofesa na wasomi wengine wote wa chuo kikuu, wanafunzi, wafanyakazi na wageni waliko mabibi na bana, habari za asubuhi. Wale wote niwaambie kwamba ndio kwanza nimetoka Dodoma na nimekuja moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege kufika hapa. Nalisema hilo ili niwaombe radhi, msidhani niliwaweka mkunisubiri. Mtu pekee wa kuwaweka msubiri ni mkuu wa nchi. Mimi ni mtu mdogo sana kuwaweka kuwasubiri, lakini nimetoka moja kwa moja Dodoma, na kwa sababu kwa wadhifa wangu sina king'ora, imebidi nipambane na foleni iliyoko njiani mpaka nifike. Kwa hiyo mniwie radhi sana kwa kuwaweka kusubiri. Profesa Kilian hakunitendea haki kunipa nisa, lakini nimeikubali.
Na kwa maana hiyo, nitajaribu kwa kiasi kikubwa kufupisha hotuba ambayo nilidhani ingenichukua kati ya saa moja na saa moja na nusu. Sasa, kubali kwamba ni nusu saa. Hayo nitaifupisha. Lakini niseme kwangu ni furaha kubwa tena kuwa hapa nyumbani. Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania na Afrika kusimama kuhusu swala la Zimbabwe. Hii si mara ya kwanza. Na hii si mara ya kwanza kwa Tanzania.